ningeta kuwahimiza watu wa Getuwe hasa wale katika eneo hili, tafadhali tuhame. Na nilikuwa nimesema katika 1 kilomita moja kutoka pande hii, ile barabara iko pande ya chini, hawa watu wote watoke kwa hiki waelekee pale Mutito Polytechnic, ambapo kuna darasa, kuna classes ambao unaweza kutumia ili waishi huko. Nazi kama serikali ya county tajua vile utafanya ili wasaidiwe na wapate ile wangetaka. Lakini kwa kuwa nao, ningeomba kila mtu leo kama inawezekana wasilali kwa hiki waende pale Mutito Polytechnic. Nitakuwa nimeorganize tayari ya kwamba kuko huko kufunguliwe, ili ambao wanataka kulala pale waende pale, tutawasaidia chakula na mambo kama hayo. Wangu ni kwamba nahimiza wanakijiji ikiwa wanaweza kuhama, maana kukiangalia jinsi ambavyo imefanyika hapa iko katika hatari sana. So kama tunaweza kuhama tuelekee katika ile polytechnic ambayo MP wetu ametuelekeza, tuende pale. Sisi kama Red Cross tutajitahidi ilivyo tuweze tukawasaidia. Yeah, you know. Jana usiku kama saa 6 nilikutwa na kijana mmoja wa familia akaniambia wazazi wake wameagukiwa na mchanga na miti, niende niwasaidie. Na bila shaka nikaenda na nikawasaidia, tukakuta vijana wengi, tukawaokoa penye walikuwa wamelaliwa na miti na matope. Tukawachukua tukawapeleka kwa hospitali, kwa bahati mbaya wakaaga kabla tufike kwa hospitali. Hivi sasa leo hapa Maimbaju tumepata disaster kubwa sana. This is a national disaster, kwamba kijabi pale chini ilivunja, na wakati ilipovunja kitu saa 9 ya usiku imefanya madhara kubwa sana, juu imefagia watu, imefagia mali, imefagia nini. Sasa ile kitu tugeuliza tu serikali iweze kuwasaidia wenye wamefiwa. Kuna wengi sana wameaga sana, watu wengi, hata naona 3 kwetu ni wale wako chini ya mchanga. Sasa ile kitu nigeuliza kwa kampuni yangu ya Narok Line Services ama kampuni zote za uchukuzi, ukisikia pale iko mvua usizubutu kwenda, simama, maisha hakuna pale inaenda. Kwa hivyo sasa usijaribu kwenda ama kuzubutu kuvuka mto, hata kama ni maji ambao unaona utavuka, ngojea mpaka iishe. Kwa hivyo wewe ni abiria, uone driver huyu ana misbehave, uripoti, kuna namba za simu kwa hizo magari, ndio tuweza kumchukulia hatua. Usijaribu kwenda wakati ya mvua. Sisi tumeshangaa kwa hii disaster ambayo imetokea, kwa sababu hatujaiona tena disaster kama hii. Kwa hivyo tungeomba serikali wakuje, na wale wanajenga karibu na maji, tungeomba sana hata kama uko mita karibu 500 usiweze kukaribia maji. Mamma, I'm a